Okay guys, leo tutatumia pressure cooker kupikia ugali. Kwa kwanza, nimeshaiwasha, lakini bado iko off, lakini nimeshachomeka kwenye umeme. Nachofanya nitaweka maji. Nika maji ya moto. Shika maji ya moto, teka button hapa kwenye heating. Kuna hapa on, kwamba inaanza, sufuria inaanza kupata moto vile, hii sufuria. Kuneka hapo, then tuendelea kusubiri. Endelea kuchemka huku naanza kukorogea uji pembeni. Okay guys, kama mnavyoona maji kama imeshaanza kuchemka. Nachofuata nitaeka huu uji nilokorogea pembeni na maji tu ya baridi. Hapo tutaanza kukoroga. Kuna watu ambao wanapika ugali maji yakishachemka tu, lakini mimi sifanyi hivyo. Lakini kama wewe ndo style yako ya kupika ugali, haya mna shida, unaweza ukaanza kutonga maji takapochemka tu. Lakini mimi naanza korogea kwanza uji. Na unga wa uji nilotumia korogea ni unga wa mwogo, then inasonga na unga wa sembe, hivyo. Okay, kama mnavyoona uji unachemka sasa. Unachemka vizuri tu, kwa naacha uendelee kuchemka kwanza madakika mbili. Ndio nianze kusonga. Ukishachemka vizuri kabisa, nianze sasa kusonga ugali. Nilikuwa nataka nionyeshe hapa kwenye settings. Situmii pressure, uwezi utoruhusiwi kama unatumia pressure kuacha pressure kuka wazi wakati umesha set kwenye pressure, kwa sababu itaharibu. Kwa sababu mimi sitakuwa inategemea ile pressure kupika then umeacha wazi. Okay, mimi ndo maana nawaambieni kwamba situmii pressure right now here. Hii kama mnavyoona nimeiset kwenye keep heating. Yaani iwe tu ina heat is for real. Ninaipa yani moto. Umeona ndo nimeka huku. Sijaenda huku kwenye kutumia pressure. Kwa hiyo si keep pressure kama mnavyoona, no pressure hapa. Hapa na heat tu. Okay guys, kama mnavyoona nimeshachemka kama almost dakika 3. Kwa hiyo imeshachemka vizuri. Kinachofuata sasa, since natumia pressure cooker na heshuka ina hii sufuria hapa. Hii sufuria ina tend ina move. Umeona eh? Kwa hiyo ukategemea naweza nitajaribu kama nitaweza kusonga hivyo hivyo ikiwepo, lakini sufuria ina yani inatembea hivi. Kwa kinachofanya, utachukua kitambaa, hakisha sio kizito sana lakini kikusaidie, utaibania kuibania ni kama unaweza kuvaa sawa, unaishikilia hapa hii sufuria. Umeona unaishikilia hapa ili isiwe inatikisika wakati unasonga ugali, okay? Hivyo. Nitaanza kuweka unga. Hivi ugali naona ni mkubwa. Ni mchina. Sila ataumaliza tu. Cha msingi mboga nini? Hivi ndo ninavyosongea ugali. Nikianza by the way, nimeitiza kwa mama yangu. Naanza kwanza ku kabla sijaanza kusonga ni naanza kuvunja yale mabonge bonge. Okay, nishaanza kuteleza simona sufuria. Na nikawaambia kuhusu sufuria. Then kama unaweka kitambaa utashikia hapa, utaikaza. Ule uanze kusonga sasa. Guys, kama mnavyoona, kama mnavyoona ugali uko tayari. Mama, ugali uko mlaini, umeiva vizuri. Ugali uko tayari, unachwa. Ugali wa pressure cooker. Niutoe sasa, tuke kwenye sahani. Kisha maliza pia una, kisha unapazima hapa vizuri, unaweka off. One tray. Ugali ulivyoiva. Na ugali ya mumu. Naona? Yaani ugali ni mtamu mpaka unaweza kula hivi hivi. This is the ugali sauce. So.